Na hiyo sheria inasema wale waajiri ambao tumeajiri katika usimamizi wa administrations county eti wafanywe wawe temporary. Governor akitoka tu wao pia wanatoka na yeye. Kuna sheria kama hiyo inapelekwa bunge. Sasa kama administrator yule yako hapa, hiyo kijana wa hapa, governor akiisha tamu yake isha na yeye pia anatoka kwa kazi. Wale village administrator ambao tunakuja kuajiri, mnajua tutaajiri kila sublocation hapa, tutaajiri mtu wa kusimamia kazi zenu kwa hiyo sublocation. Hiyo sheria ina lengo ya kusema huyo jamaa ambaye ataajiriwa kwa hiyo kazi asiwe permanent employee. Nyinyi mnaweza kuunga sheria kama hiyo mkono? Kama DC yeye ni permanent. Yule anaitwa county commissioner ni permanent. Yule mdogo wake ni permanent. Kwa nini administrator wa serikali ya county yeye awe temporary?